GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, hii ni GenX Online TV na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata stories na matukio mengi kutokea hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Mchezo ambao leo unasubiriwa ndani ya ligi kuu ni kati ya timu ya Ruvu Shooting ambao watakutana na Gwambina, ambao Gwambina katika mchezo huu ndio wapo nyumbani. Ni mchezo mkubwa, lakini pia vile vile ni mchezo ambao wadau wengi sana wanausubiri kindaki kindaki, kwa sababu ni mchezo ambao watu wanatafuta pointi tatu muhimu ile mradi kuendelea kulisakata kabumbu na kushika nafasi za juu katika nafasi ya ligi kuu Tanzania bara. Tukumbuke tu katika kikosi cha Gwambina kuna wachezaji wakubwa akiwemo kama Mrisho Ngasa, lakini pia vile vile na upande wa Ruvu Shooting kuna wachezaji wakubwa pia ambao wanafanya vizuri. Na tukumbuke pia katika ligi kuu kikosi ambacho kina shika nafasi ya kwanza ni timu ya Yanga, inayofuatia ni Simba, na inayofuatia mshindi wa tatu ni Azam, au anashikilia nafasi ya tatu ni Azam. Mimi nakukumbusha tu kama hauja subscribe basi subscribe, like na kucomment, bonyeza alama kengele ili uwe kwanza kupata habari, matukio na kila story kutokea hapa hapa ndani ya GenX Online TV. La kujina mimi naitwa Mr. Chiwaga, utakomentisha sana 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 sana. Bye bye. Ciao.